sehemu kame, bila kujali mabawa ya maji, bila kuchimba maji ya kutosha, binadamu na mifugo ni tabu kila mwaka. Mwaka huu kumekuwa na ukame, mifugo imekufa karibu nchi yote, na najua hata nyinyi mmepata hiyo pigo ya ukame. Hatutaki vile serikali inangojea mpaka mifugo ikonde, ikufe, alafu ndio wanasema wamekuja kununua, wakati haina bei. Tunataka kuwe na kichinjio hapa, na ndivyo wakati iko ukame, mifugo ikiwa bado iko na nguvu, hiyo ndio wakati wa kuuza, ichinjwe, iwekwe, na mvua ikirudi, mwenyewe aweze kujinunulia mifugo ingine.